safari ya shida kwenda sayari ya kutisha Venus. Hii ni Elitech. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, karibu sana. Venus ni sayari ya pili kutoka kwenye jua ikitanguliwa na Mercury. Ni sayari yenye joto kali na hali ya hewa ya kutisha zaidi. Pia ni moja ya sayari inayoweza kuonekana kwa macho ya kibinadamu pekee bila ya usaidizi wa vifaa kama darubini, hasa nyakati za alfajiri kabla ya jua kuchomoza, na moja ya sababu ni kuwa ni sayari iliyo karibu zaidi na dunia. Kwa sababu hiyo, wanasayansi walihisi itawajibu maswali yao yaliyokuwa yakiwaumiza vichwa. Basi Umoja wa Kisovieti ulianzisha program iliyopewa jina la Venera. Venera ama Venera ni neno la Kirashia linalomaanisha Venus. Programu hii ilijumuisha mlolongo wa vyombo vya anga vya uchunguzi vipatavyo 15 ambavyo vilitengenezwa na Umoja wa Kisovieti kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1984, huku lengo likiwa ni kukusanya taarifa zote kuhusu sayari Venus. Kwa ujumla, vyombo 10 vya anga vya uchunguzi vilifanikiwa kutua kwenye ardhi ya Venus. Kati ya vyombo hivyo, viwili vilikuwa ni vya program ya Vega, huku vyombo 13 vya anga vya uchunguzi vikifanikiwa kuingia kwenye Venusian atmosphere, yani anga la Venus. Lakini kutokana na hali mbaya ya kutisha ya uso wa Venus, vyombo hivyo vya uchunguzi viliweza kuishi kwa kipindi kifupi sana, kuanzia dakika 23 mpaka masaa mawili. Program ya Venera ilikuwa na mafanikio makubwa sana, kwani programu hii ya Venera ndio programu ya kwanza kupeleka chombo kilichotengenezwa na mwanadamu na kufanikiwa kuingia kwenye anga la sayari nyingine, ambapo mnamo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 1966 Venera 3 ilifanikiwa kuingia kwenye anga la Venus. Pia ndio programu ya kwanza kufanikisha chombo cha uchunguzi kutua vizuri zaidi kwenye sayari nyingine, ambapo mnamo tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 1970 Venera 7 ilifanikiwa kutua vizuri zaidi, yani soft landing. Pia ndio programu ya kwanza kutuma picha ya uso wa sayari nyingine, ambapo tarehe 8 mwezi wa 6 mwaka 1975 Venera 9 ilituma picha ya uso wa Venus. Venera ndio programu ya kwanza kurekodi sauti ya sayari nyingine, na hii ilifanikishwa na Venera 13 mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 1981, na ya kwanza kuskani ramani angavu zaidi, yani high resolution radar mapping scan, na hii ilifanikishwa na Venera 15 mnamo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 1983. Lakini mbali na mafanikio haya, programu hii ilishafeli sana hapo awali, ambapo jaribio lao la kwanza kurusha probe kwenda Venus lilifanyika mnamo tarehe 4 mwezi wa 2 mwaka 1961. Jaribio hilo lilifeli kwa probe hiyo kushindwa hata kuondoka kwenye mzingo wa dunia. Japo kwa wakati huo sera ya Kisoviet haikuruhusu kutoa taarifa za kufeli, na misheni hiyo ilitangazwa kwa jina la Heavy Satellite au Venera 1 VA. Moja ya vyombo vilivyofanikiwa ni Venera 7, ambayo ilitua vizuri zaidi na ilitengenezwa kwa uimara zaidi ili kuishi kwenye mazingira magumu ya Venus. Lakini ilishindwa baada ya kuharibika ndani kutokana na joto kali la nyuzi joto 465. Pia Venera 7 ilithibitisha uwepo wa upepo mkali unaosafiri kwa spidi ya mita 100 kwa sekunde, sawa na kilomita 362 kwa saa. Na kwa bahati mbaya zaidi, ndani ya dakika 23 pekee, betri ya Venera 7 iliharibika. Mafanikio makubwa zaidi yalifikiwa na Venera 13. Ambayo ilikuwa na vifaa vingi zaidi vya kisayansi, ikiwemo kamera, microphone, kifaa cha kuchimba kuchunguza udongo wa Venus na seismometer. Venera 13 ilifanya majaribio yake na kutuma taarifa duniani,
Taarifa hizo ikiwemo picha ya ardhi ya Venus na sauti ya sayari hiyo. Vinira 13 iliweza kuishi Venus kwa muda wa dakika 127 na kuweka rekodi ya kuwa probe iliyoishi muda mrefu zaidi ndani ya sayari Venus. Mazingira magumu ya kuwa na presha kubwa ya mara 90 ya presha ya duniani, uwepo wa joto kali la nyuzi joto 465 centigrade sawa na nyuzi joto 842 Fahrenheit, mvua ya sulfuric acid na upepo mkali wa spidi ya kilomita 362 kwa saa, ndiyo yanafanya vyombo hivi vya uchunguzi kushindwa kudumu kwa muda mrefu zaidi. Kama umependa video hii, bonyeza alama ya like, na kama ungependa kupata video kama hizi kila mara, tafadhali subscribe. Hii ni Elitech, kwa makala bora zaidi ya teknolojia, karibu sana.